Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kutoa shukrani kwa uongozi wangu HB Sadek, kwa sababu Fadhili Majia, unapomzungumzia Fadhili Majia ni bondi ambaye alianza professional ni muda mrefu sana. Mimi nimeanza professional 2008 ndio nimeanza kucheza pro, lakini mara nyingi tulikuwa tunafanya vizuri, lakini bado tulikuwa tujulikani. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, unajua kwenye nia anasema kuna jambo. Muona bwana, akajitokeza HB Sadeki akaweza kuniandalia mapambano, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuonekana au kusogea pale ambapo nilikuwa nahitaji. Kipindi cha Waziri Mwakyembe alitokea kukukubali sana, kipindi chako ambacho ulifanya vizuri, ulienda Afrika Kusini, ulifanikiwa. Hebu wakumbushe pia wasikilizaji na watazamaji namna ambavyo ulivyoweza kufanya vizuri kipindi hiko. Mimi nilifanya makubwa sana ujue, kwa sababu nilimpiga bingwa Nairobi, ubingwa WBI Pan Africa, nikarudi nikaenda South Africa nikampiga bingwa WBI Pan Africa, nikaenda Indonesia nikampiga bingwa, nikarudi Tanzania. Ndio maana kipindi kile cha Waziri Mwakyembe yuko madarakani alikuwa ananikubali kwa sababu kutokana na kazi zangu. Kwa sababu napoingia kazini sina masiara na kufanya masiara. Naingia kazini nafanya kazi kweli. Lakini haikuwa bahati yangu kwa kipindi kile. Ila Mungu naye huwa ana sababu zake. Leo hii tumekaa muda mrefu tunacheza professional, tunafanya makubwa lakini haonekani. Lakini Mwenyezi Mungu akasema usikate tamaa, wewe endelea kupambana tu. Itafikia wakati wako, na naamini huu ndio wakati sahihi. Watu unafikiri imekuwa kama surprise, mara namba moja nchini Tanzania, mara nyota 4.5. Imekuwa kama surprise kwa watu, au pengine wewe ulikuwa unalifahamu hili? Kwa upande wangu haikuwa surprise kwa sababu nilikuwa nahitaji, na ndio maana napenda sana kutafuta mabondia wakali waliozidi rank ya dunia ili nikiwapiga nipande juu. Lakini ukisema surprise sio kweli. Yaani mwenyewe nilikuwa najua kabisa na malengo yangu, najua kabisa mimi na nakanifikie katika ulimwengu ambao hata watu wengine wanajua, na wafike kujua kabisa kama Tanzania kuna mabondia wazuri na kuna mabondia wakali na rank ya dunia na duniani wanawajua. Malengo yako kwa sasa ni yapi? Bado utaendelea kutafuta fight za mabondia hapa Tanzania ambao pengine rank iko juu? Nafikiri hakuna kwa sasa zaidi ya kwako wewe. Au pengine malengo yako ni kutafuta mabondia wa Asia juu kabisa? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu niko chini ya HB Sadek Boxing. Kwa hiyo nashukuru kwa maandalizi yao na kuweza kuniandalia. Yaani kifupi kuzungumzia ufupi tu, kwa Tanzania hamna bondia kucheza na mimi. Kuna bondia kucheza na mimi. Kuna Tanzania kwa bondia kucheza na mimi. Mimi sasa hivi naangalia mipango ya mbele. Yaani nahitaji mabondia wakali ambao amenizidi mimi rank. Yaani leo hii atakaye niletea yule naoya ule, yaani nitashukuru sana kwa sababu najua nitampa changamoto, na naamini kabisa naweza kupata matokeo mazuri. Kwa sababu leo hii mimi ndo Tanzania wani, lakini sijulikani kama wengine wanavyojulikana. Umeelewa bwana? Alafu isitoshe sasa, yaani uwezi kuniambia mimi nicheza na bondia ambaye mwenye rank ya chini, ana nyota 2, nyota 1, ni kitu ambacho hakipo. Mimi niko natafuta mabondia wenye rank kubwa ili nipande nifike pale ninapohitaji kufika. Kwa hiyo kwa Tanzania wasubiri sana. Ni bondia yupi sasa ambayo kidogo kama wamekuzidi rank kwa nje ya nchi, ambao na malengo nayo kupiga naye, mabondia wakubwa ambao unawatamani kuja kupiga naye? Mimi naamini kwenye usiti wangu wa bantam kuna mabondia wengi. Kuna namba 1, namba 2, hao wote nawataka. Namba 1 sasa ni bondia kutoka Australia, namba 2 ni bondia ambaye ni Mpotoliko, hao wote mimi nawataka. Na asubuhi na ninapata matokeo mazuri. Naweza kuwaizilishia kabisa nikafanya vizuri, na akajua kabisa Tanzania kama kuna mabondia wazuri. Hivi karibuni kipindi kirefu watu wamekuwa wakiwapa sifa mabondia hapa nchini Tanzania wakifanya vizuri, lakini wewe ulivyokuwa namba 1, wale wengine ambao walikuwa kufanya vizuri wamedrop vile. Unawaambia nini ambao wapo, au pengine ungependa pia kucheza nao? Yaani mimi kifupi tu nawaambia Watanzania wenzangu, sio kama nazungumza kwa sababu na wakashifu au vipi, hapana. Sisi tuko tunabaniwa kitambo, lakini sisi ni mabondia kubwa. Mimi nilimpiga Francis Meusho kwa kwenye ubora. Kipindi hicho kampiga Mbwana, kampiga Nasibu Ramadhani, kampiga nani huyo? Unaona kapiga mabondia wengi sana, lakini akakutana na mimi nikaja nikamstopisha. Kwa hiyo kuanzia hapo ikaamita tena fight za ndani napata shida sana kupata yani. Na watu unajua ngumi zina fitina sana ujue. Kwa hiyo wewe unafanya hivi, mwingine anafanya hivi. Sasa waache wao waendelee kupenda hivyo vitu vibovu, lakini naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watakuja kujua mbichi na mbivu. Ndoto ya Tanzania wengi ni kuona tuna mabondia wengi wenye adhi kama yako, wenye nyota 4 na kuendelea huko. Kuna wengine ambao walikuwepo wana nyota hizo, lakini bahati mbaya wamedrop. Nazungumzia wakina Hassan Mwakinyo, wakina wengine na wakina Tony Rashid na wengine, unawaambia nini pengine? Akikubwa tu wafanye mazoezi na wasichague mabondia wabovu, watafute mabondia wazuri wa kucheza nao ambao wanaweza katupandisha kufika pale. Kwa sababu leo kama Hassan Mwakinyo akifika pale au akizidi kufika pale, na maana sio yeye tu, Tanzania mzima anajulikana kabisa kama Tanzania kuna mabondia wazuri. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kifupi wafanye mazoezi ya kutosha ili tuwatafute mabondia ambao wametuzidisi renki. Kwa sababu tukiwapiga tayari tunatengeneza taifa letu. Yeah. Bila shaka leo limesikika kwamba unawaambia wafanye mazoezi na tupate mabondia wengi zaidi ambao wataweza kupeperusha bendera ya Tanzania. Hivi karibuni kuna fight ambao wengi wakutegemea? Soon, kwa sababu nimetoka kucheza fight ngumu 2 mfululizo. Nilicheza na bondia Lenzi Lausia kutoka Philippines ambao nilicheza Mwanza. Tena nikaja kucheza na Bongani Marangu. Sasa hivi nipo nafanya mazoezi, lakini soon nitakuja kuiweka wazi. Kuna jambo zuri linakuja. Chochote cha kumalizia kuambia mashabiki wako wanaokusikiliza na kukutazama hivi sasa nini? Bwana, anaongea Fadhili Majia Kiepe Nyani, mfupa wa sokwe. Kuna mazuri anakuja, kaeni tayari mkawakula. Kiepe Nyani, nini maana Kiepe Nyani? Kiepe Nyani, yani kama unavyoona chipsi mayai, chipsi mishkaki hivyo, ni Kiepe Nyani. Kosi tunakula tuangalie. Yeah. Malengo yako kwa sasa ni yapi? Bado utaendelea kutafuta fight za mabondia hapa Tanzania ambao pengine lenki iko juu? Nafikiri hakuna kwa sasa zaidi ya kwako wewe. Yep. Au pengine malengo yako ni kutafuta mabondia wa Asia juu kabisa? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu niko chini ya HB Sadek Boxing. Kwa hiyo nashukuru kwa maandalizi yao na kuweza kuniandalia. Yaani kifupi kuzungumzia ufupi tu kwa Tanzania hamna bondia kucheza na mimi. Kuna bondia kucheza na kuna Tanzania kwa bondia kucheza na mimi. Mimi sasa hivi naangalia mipango ya mbele, yani nahitaji mabondia wakali ambao wamenizidi mimi ranki. Yani leo hii hata ukiniletea yule naoya ule, yani nitashukuru sana kwa sababu najua nitampa changamoto na naamini kabisa naweza kupata matokeo mazuri. Kwa sababu leo hii mimi ndo Tanzania wani, lakini sijulikani kama wengine wanavyojulikana. Umeelewa bwana? Alafu isitoshe sasa, yani uwezi kuniambia mimi nacheza na bondia ambaye mwenye ranki ya chini ana nyota 2, nyota 1, ni kitu ambacho hakipo. Mimi natafuta mabondia wenye ranki kubwa ili nipande nifike pale ninapohitaji kufika. Kwa hiyo kwa Tanzania wasubiri sana. Ni bondia yupi sasa ambayo kidogo kama wamekuzidi ranki kwa nje ya nchi ambao una malengo naye kupiga naye, mabondia wakubwa ambao unawatamani kuja kupiga naye? Mimi naamini kwenye usito wangu wa bantam kuna mabondia wengi. Kuna namba 1, namba 2, hao wote nawataka. Namba 1 sasa ni bondia kutoka Australia, namba 2 ni bondia ambaye ni Mpotoliko. Hao wote mimi nawataka na asumbui na ninapata matokeo mazuri. Naweza kuwaizilishia kabisa nikafanya vizuri na wakajua kabisa Tanzania kama kuna mabondia wazuri. Yeah. Hivi karibuni kipindi kirefu watu wamekuwa wakiwapa sifa mabondia hapa nchini Tanzania wakifanya vizuri, lakini wewe ulivyokuwa namba 1, wale wengine ambao walikuwa wakifanya vizuri wamedrop vile. Unawaambia nini ambao wapo au pengine ungependa pia kucheza nao? Yaani mimi kifupi tu nawaambia Watanzania wenzangu, sio kama nazungumza kwa sababu na wakashifu au vipi, hapana. Sisi tuko nabaniwa kitambo, lakini sisi ni mabondia kubwa. Mimi nilimpiga Francis Meusho kwa kwenye ubora. Kipindi hicho kampiga Mbwana, kampiga Nasibu Ramadhani, kampiga nani huyo? Unaona kapiga mabondia wengi sana, lakini akakutana na mimi nikaja nikamstopisha. Kwa hiyo kuanzia hapo ikaamita tena fight za ndani napata shida sana kupata yani. Na watu unajua ngumi zina fitina sana ujue. Kwa hiyo wewe unafanya hivi mwingine anafanya hivi. Sasa waache wao waendelee kupenda hivyo vitu vibovu, lakini naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watakuja kujua mbichi na mbivu. Ndoto ya Tanzania wengi ni kuona tuna mabondia wengi wenye hadhi kama yako, wenye nyota 4 na kuendelea huko. Kuna wengine ambao walikuwepo na nyota hizo, lakini bahati mbaya wamedrop. Nazungumzia wakina Hassan Mwakinyo, wakina wengine na wakina Tony Rashid na wengine, unawaambia nini pengine? Kikubwa tu wafanye mazoezi na wasichague mabondia wabovu, watafute mabondia wazuri wa kucheza nao ambao wanaweza katupandisha kufika pale. Kwa sababu leo kama Hassan Mwakinyo akifika pale au akizidi kufika pale, na maana sio yeye tu, Tanzania mzima anajulikana kabisa kama Tanzania kuna mabondia wazuri. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kifupi wafanye mazoezi ya kutosha ili tuwatafute mabondia ambao wametuzidisi ranki. Kwa sababu tukiwapiga tayari tunatengeneza taifa letu. Yeah. Bila shaka leo limesikika kwamba unawaambia wafanye mazoezi na tupate mabondia wengi zaidi ambao wataweza kupeperusha bendera ya Tanzania. Hivi karibuni kuna fight ambao wengi wakutegemea? soon kwa sababu nimetoka kucheza fight ngumu mbili mfululizo. Nilicheza na bondia Lenzi Lausia kutoka Philippines ambao nilicheza Mwanza. Tena nikaja kucheza na Bongani Marangu. Sasa hivi nipo nafanya mazoezi lakini soon nitakuja kuiweka wazi. Kuna jambo zuri linakuja. Chochote cha kumalizia kuambia mashabiki wako wanaokusikiliza na kukutazama hivi sasa nini? Bwana anaongea Fadhili Majia Kiepe Nyani mfupa wa sokwe. Kuna mazuri anakuja, kaeni tayari mkawakula. Kiepe Nyani nini maana Kiepe Nyani? Kiepe Nyani, yani kama unavyoona chipsi mayai, chipsi mishkaki hivyo ni Kiepe Nyani. Kosi tunakula tuangalie. Okay. Yeah. Nikushukuru sana. Asante. Pamoja sana. Haya bwana.